kuna namna nyingi kumuonyesha mtoto wako upendo. Lakini njia bora kabisa ni kumnyonyesha mtoto wako maziwa ya mwanzo ya mama ndani ya saa moja baada ya kujifungua. Kwa vile maziwa ya mwanzo ya mama yenye rangi ya manjano yanakinga dhidi ya maradhi na yamesheheni vitamini na yana virutubisho vyote vinavyohitajika kwa mtoto ili awe na nguvu na mwenye afya bora. Endelea kuonyesha upendo wako. Hakikisha unamnyonyesha mtoto wako maziwa ya mama pekee kwa miezi sita ya mwanzo. Wazazi nipendeni. Kwa maelezo zaidi, tuma neno mtoto kwenda namba 1501.